Mungu choka muhara handa zinka zirelo. Numri ya ni kwamba plasi ya hazi. Mare nguari mwamba ministeri. Mraunde mshahara. Ya ni kwamba gari. Mru ya huzeye dini. Heduni. Mjona mba yuzo. Yuzo zija tena au kazi jacha tena. Wabaa utini bidunia. Eka ya wandu wandiso huzeye dini. Hedunia. Huonu wandu wa mji. Wajuga. Gwendo wa huze. Yedini ili yedunia hini. Gwende wa huze dini ya Mungu. Mweza hawaza leza mjize. Wababa wende wala nadeje. Dini ya basi. Wende mafundi wala wende wala. Wala hamba hizo Mungu ya hamba. Watujamba hizo wandu. Basi. Mbradazi ya tambe haki. Ya tambe zilkazirendo. Ya tambe jawa. Ni mwimu ya zamruza. Ndi maisha mru ya hindi basi. Mbratu basi zamruza. Ila hawla loko tila bila. Yedini yuze. Sana renge dini kwa yuza. Ula hawla loka tila bila uze. Subhanallah. Iwasuli neraja mufundi. Hata zina. Nga zilivyo mapesa. Minja parowa ni hadisi. Zina. Yedo livyo mapesa. Ye Qur'ani amba. Mwanamshe ya remombuda. Mwanamme ya remombuda. Ili watu zifanya tani. Kumuriwa mbetija. Eje. Zina. Uzouli kwa mapesa. Yafanya zina. Yauli kwa mapesa. Bofu. Kumori ngizu. Imri yafanya zina. Yauli kwa mapesa. Ya feliciteo. Felicitasyo. Mbufanya zina. Waho wano faranti. Waparwa. Wadolive zina isu. Kuna wasamehe. Bofu. Mtizifanya tena. Mtikubale hadisi yote. Penye chuka ujirina zijiri. Mtiparo zifanya. Mtikubale. Bofu. Nga washu. Tenanga mwisho. Na msumuti mzale. Mtiparo kubali mzifanyate. Hina ya zifanyate kubali. Eka uha mungu wa para mungu. Leda hona lipari mungu. Na wajiri ikafa. Wanuna wambilu watu. Mtiparo kubali alibi zina. Zina kabu libiu. Na walo farantu mwa paro wetu larumweze hasara hizo. Mranjaru mwadele. Harada mungu dhamba alibi zina. Je. Harima anafula na mitiwa. Mwanafula ni hamitiwa. Atilo mwana. Mwoyili wafanya zina. Mwana mshafanya zina. Wakaja violeo. Shafanya zina. Ngabo diferansi ya mna mwana mtiti ya violeo. Ngabo diferansi ya mwana mtiti ya violewa. Ya mwana mme bidare nguwa sanksyon ku. Mtu mwana mme a viole mwana. Yo otro shos. Uya viole mna mwana utina akili. Lewa disi. A viole mwana. Wala zime mwana mme rengu hatuwa, ya fungwa, ya pinisiwa, ya biwa, ya rendeje, ya pulaza njila rengu wa hutu, hukuma nziru atizifanya, au ya rengu wa hukuma. Shawai kajaviole. Woi hawara hae. Woyaka hawara hae, kope na kope. Woyaka manzani wae. Woende wovana. Mwana mshehendehe mindo hae. Yabu jiani njelewe hanisi. Mwana mshehendehe mindo hae. Kajaviole. Hendehe mindo hae. Waparani. Wahadis, wende wakahawa, halala nai, hamitiwa. Na fabo wa wanduwacha. Imana hamitiwa wabu ngaranzo, wandondo mahakamu. Ngaranzo katumili ero. Iza hindi. Zina. Kweli ndajale ngutu. Kweli ndajale ngutu. Yedi ni huzi. Hema fundi wadino mijini wazidazi. Kwa tuzamu, ilizi ndongo zao zendi. Wadazi, kwa tuzamu. Mafundi, kwa waro zamu. Mwizao zendi basi. Katu sumutuwa zana, basi. Basi. Mrunguli wa 5,000 euro na 4,000 euro na 5,000 euro. Ziza hindi. Zina, nguli wa mapesa. Yani mwana hawa fanya zina, lafungwa liwa. Narbali 5,000. Garuda libe. Ni mwana wala bafanya zina. Astaghfirullah la azim. Mwana mshu wala fanya zina, lafunga rimliwa wa 5,000. La hawla wa la kuwata ila billah. Rahema na nyamtiti woyaona zila mujenda mitiwa. Ngofikiri. Woku haone mhu wake hamitiwa. Afanya zina. Kajaniko hadi. Yarenge wahatu wa homjini. Auhoda honika kwa jampini sioni. Uhawambazi nkazirengo. Daaza ikeba nungu rejisitiri. Woyafanya zina uda honi bidi wajisitiri. Jaa bidi wajisitiri. Watuyo waturu miluweza nungu za kimunguna mtumesha riyari mekumori. Akaba na kentsinga rumia sharia sha Mungu jamlango ndani kiwa hadi. Shentsika turumia sharia sha Mungu. Shangwa rumia sha Napoleon. Bofa
Komori ngorumia usharia sha Napoleo. Yunga rajo kwa tutu na sharia sha mku. Tabuwa mwawe silamu sampursa. Shai sharia Napoleo. Ndapare shi hadith. Komori sampursa. Shai sharia Napoleo. Ze artikli Napoleo. Mahakama Napoleo. Shai za mungu no. Tabuwa mwawe silamu. Yani yawe difference ya Faransa na Komori ndia. Ah, a difference in India, a difference in France. E busa, baba buri tulamba ka Komori. Ah, how ka France ngorumia sharia sha sha Napoleo, Komori Napoleo. E busisa, abusisa. France ngabo Islam. No Islam mo France ngo wenji hana Komori. Abori tulo to wazibu ka ni Komori so Islam uja. Bila ta France ngo wenji. Wo Islam mo France wo dépasser 5 million. Na Komori kardati mo hata 1 million. Abori tulo to wazibu. Bo fwi na semaine mes ko ni fo dire vert. Au Islam ou à l'île de France, on a plus de 5 millions de musulmans en France. On a plus de 5 millions. Ou à Komori ou à l'île de France, on a dépensé 600 000. On a dépensé 600 000. Il y a des gens qui ont dit, on a Komori ou à l'île de France, pire, Paris, Marseille, on a dépensé 600 000. Et 600 000, on a Komori. Et quand on a l'Islam ou à l'Afrique, ou à l'Arabe, ou à l'Oise, on a dépensé 5 000. Savoir ce que ma cabane fait, c'est ce que c'est. Et Charlie n'est pas Napoléon. Chabanga Swiss, la différence en Gouen, je vais la mourir comme un premier. Ah, le valise, le longo, le rumiers à mon amour. Le longo, le rumiers à Haber. Alors, il y a Wakar Gonzarangadi du Kana, Mengoni, Moujing, Mengoni, Mehatoire, Mengoni, Mitangé, du Kana, Zina, Comoring, as il y a ma pesa. Badalokawa Pinisione, Wallah, il a dit. Ikama lo wandu wa mitziwa. Wati mwana ya violewa. Ijeke mwana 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 ni kwa hali. Ikama lo violewa mtugaba wa atore mwa peniso. Be watu urijoka wa ihawara. Waenda lala nae. Badiwa nwa nashu mwa agenda o. Hende ha mitziwa. Hakubali. Abungu waje wadoto wa zibui. Ngani manzo. Walaba mtu manza. Amanzo mraji. Basi wallahi kama ni malawa. Wadoji renga huku maimoto ya tizifanyeta na kwenda honi wafanya na mnu. Eka wana wajodo miti wako madawa. Eka mwana mzima miti wako dawa. Wamba intika turumi ya usilamu energy. Fangile namna ritubise moto yoda kwenye hunu. Rimrenge ya hatua. Kartuanza rizambe wa mji. Shari ifanjau. Rirenge hatua moto hiri mpinisione. Rimonese adabuna mastei. Yatizifange tena. Uwananyawa wone izo jomfaliloda kwenye hunu. Uwaritizirohe wonze. Basi eka wamrenge ya hatua hoda honi hata hajuka kwa fanya nai. Eko watoto nda wani wadosubutu wazifani. Eka watoto wadosubutu wazifani. Watoto. Hina jopa wani hawara mwona jamba chawa. Bango ne mwanama kwa ya mitiwezo ya uza mkundroda honi. He? Leda hopi ya kutubyo za jiroda honi. Yarende. Kutubyo za mkundroda honi. Kwa jamba, kajamba yomema. Kajamba yomema. Chawa, chawa. Shema na watuona haja. Dabu ya joka ye mitiwa. Gujenda ni kwa shiunga. Ha. Ye mitiwa. Gujo ni kwa 5,000 euro. Ya pashiye de France. Ya mwenge na agent. Kwa ya mwenge nde France. Ujo miti. Nde France. Ujo ni kwa 5 milioni nde France. Badiba hayongyo business. Zina ya business. Zina ya rende ya business. Ya mwenge shiyo mwa dingwa nga luwanga. Panatanga mwanashe wakuu mitiwa. Wokwa vumbuwe wa kweli ya wamita. Hukawa joka. Ule katina mba hindu. Katina mapesa. Uhanga liya mruaji. Ulone mapesa. Ulone mwana mshuahi. Ulo Parina, Marseille, na Bordeaux, na Lyon, na Dahuini. Ya kuja porulala na fulani. Ah, tukorulala nae. Na wanangu choketi ndia miti. Fumba u. Uluwa baba. Wako mwore na watatu wambia. Fumba u. Shauti ndia ni mita. Fumba u. Ba u haungwa ungwa opari. Fumba u. Ashasulani. Ya kuja porukada wanandobi. Wako ungwa jula nao. Kazi la hawara pia. Ah. Fumba u. Laba ulu haungwa umarisei. Na pari na ndobi. Wanangwa tushida watu na riyali. Tufumba u. Woyuti mfumbo ba yikana ushinda konda tazi wikumu. Ata sayroko na usikundu. Hato sahaba, tono mfumbo huo. Basi, hizo mbari zongizo. Subhanallah. Mofu, zongizo kumori zile uchafuone, zotombia mbizo. Lafusha mrapa haru, nabala zile mkesha hatanga watungo kaza wanunrabo. Ukaulanda aina, ulatinda aina. Nabalangu jwe wa kwele, shangu tuwa zingara giri, ukafulani de mita. Gutuwa zingara giri, ukamwanama fulani. Mrapa haru, mwanama mrapa Yee, bubobu utindami. Mzata mru, bubo yufagi utindami. Hei, itinda wena ngoshwe motu ambanda. Utindami. Hei, basi. Ukazirindika business.
Yeju fanya zina yani kwa mapesa. Yani kiwa kati mil euro na 5 mil euro na 10 mil euro. Basi zina ngzira ndi ya business. Abahu dini bidunia. Wahuzu ya dini he dunia. Rawa baba, wazate, wajomba, mafundi, wakupi. Wanduani wanduwa rege dini. Wihuza kwa tinajo. Kwa tinajo kama nungu amba jau, wanumtuma amba jau. Umuhimu ya dunia hawa yani. Zinu haramu yani mali haramu. Kwa tinajo bala uje. وَبَنِينُ حَرَامُ الزِّنَا كَدُولِي وَمَبَسَ أَيْوَا كُبَلَ وَعَجَلَا سَكَمَرَاكَ آيَا لَا حَوْلَ لَوْ كَتِلَ بِلَا بَسْ وَنَهَيْنَ مُرُّ هَوْنَمُ وَنَشْوَاهِ هَوْنَمُ هُمْ بَهَيَمْ قَنْسُ يَجُوكَ كَوَا كَوَا مِتِوَا بِي بُكُو هَوْنَمُ وَنَيَنِي كَوَا سَنْكَ مِلْ إِرُو هَبَشِيَا هَنْدِ فَرَانْسَ هَفَنْيَا مُمْسَفَرَ إِبَهَيَمْ غُفَانِي نُجُو دَا زِنْغَارِ مُرَاجِ بَهَيَمْ بَهَيَا زَبَرِنْتِ بُكُو كَوَا زَبَشِيَا دِ فَرَانْسَ نُجُو نِكَوَا سَنْكَ مِلْ إِرُو هَوْنُوَ جِيرَانِي هَمِتِوَا هَنِي كَوَا شِيُونْغَا يَنْغُو فِكْرِي بَدِي دِ نَمْنَا وهو خزوية دين الدنيا سبحان الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله وصيب فودنا رزاتو نمرو سيس بازل منوتيز باكي نشاش نجوني سامي نرنجو حرموين نمرو سيس باكشان داكي كنشاش الرست سيس أسات منوتيز باك سيس أسات منوتيز نرنزاتو هايا نمرو سيس أباسان غرجو حرموين نمرو سيس نمبزم نوتي ربزرين لحراك نمرو سيس عند أيب نمرو سيس واتجرت المرأة مع زوجها حرصا على الدنيا وركب النساء على الدواب الفاخر يا لطيف نيميروسيس رسروها سنكي أبانغارندوسيس ونا ديجا كومبليتي سنك متناسيس هذا نيميروسيس علين دي وامبو يكوونو ونواش وانجيا واتسنغنيها دوانا ونروما هاو waondo walo makomersanti mahodaro wanawashi na upashia rukubu yani zonde zengamia abahati ngamia magari abahati ngamia abahati magari na upashia ezi pashio njema njema za kifahara tahurinrinra na jale ngutu je deka uono wanawashi ngwashinda na unu onroma hauharumaze komersi Dano wakati huo wanaume ndio wadofanyaze biashara wakati wa mtu umeene maisha wanashe kwa jado fanya biashara tsaile mwanamke yahadoka ni biashara wadwenda wehula duwehusa duwanaume amamzadze Khadija akana biashara yake za komesha yeka do roha yende huza shae yadwenda yuranga wan roha zwendo wadohusa wakati hiyo wanashe kwa jado roha wenda mahala wehula zindu we nono mburenga wan roha zi wanaume Ama mtume arengo hazini ni Khadija na wandu wa saa tena wado henda wehuze zinru wa hemta Khadija abaki ya jado kontrol ya mapesa haya. Vahewa liha mba ikanda jale ngujo wanawashe nguwa jume lanje hawa uwo wado shinda na no wanroma hawa harimaze commerce olange hula mrumshenge Dubai mrumenge Bangkok imrumshabe kwa Bangkok imrumenge Dar es Salaam yani tsida ile ukamrumengo ndo ya hule yachi no ngwa melange wado wala hahule wala sihula alafu anashe ndini wado pashia zipashio za kifahari rukubu Daniel Fakhira baba Saif Fakhira ni magari yani uno anashongwa pasho magari ya hali mumze kwa toa mumze anashe magari ya hali katudo shangaja mumze ndo ba Je, wana mdumusha fulani, ili ya towa mze, hai. Mbado, mdumusha fulani, towa la nyumeli mze. magari ya kifakari. Ali hazamba, wadoja wakati. Wanashidu watudu pashia eze kifakari. Wani mwanamusha pasha gari kali rahana mwanamme mze. Kali rahana mwanamme. Remeze luneti za hewa mza, remeze luneti za heze, reba nuari ya uze tijimramba, mnamba lobi wala tiji kontro, dobi? Remeze kontro tiji lobi wala, mnamba lobi, kontro juwa wala, tiji kontro, tiji kontro lobi, hai. Remeze kontro juwa la hawa wala wazire mibadabu mze, wakansa rumema gari mahu mahuze, makatikatimane nenezi, Mercedes inkali, tala ntala warendeje, Uduanza wa udo wa uvusisi wa vitri tente bo mzeze vitri tente zirema. Uonole gari li raaa li rendeje. Ushangaya ufikiru wala abudu wala muhamadi urendeje. Uonoze zeze vitri za niso sisi wa trrrrrrrr. Uishaleji. Sava? Oh la la! Sava? Ha! Sava? Sava? Sava bo mzee.
Ndajale tsuwo ndajale. Aya, ndajale tsuwo. Ndajale tsuwo ndajale. Ah, ndajale tsuwo ndajale tsuwo. La hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Aya, vitretentena magar mahali mahali na tia indini jao iwasuli daraja hata wanaume ndo wando ndo ndo wando waniki wao yes stop. Wanashindo hina wado renga wanaume stop. Wala mwana mshairi ndeja himi, wala mwana mna hima. Tivaula, tivaula, tivaula. Himru mshawandu ngo himu uba hiza wanaume. Ewa hindi. Mru mshawandu, wabalaga. Ngu himu ya fanyi ya liyaba hiza wandu wa depozi. Tivaula, yani ya chotia mnapuwe ya zubise. Ola, hai. Narenzatu, yu nimero sesbofu besa, buwaka tungo hisawa. Shenebu watukufu, mjoni sami. Ah, ishele yeze habari mdo nisamihi ishele mtijohenda hule taina bismillah inarenza atraya iyo kamjona mbiye kayo yija au kajaja yota bofu yono mjona yono nimerosisi ikaya uwa na washi warendi haima businessman, businessman, businesswoman ika warendi haima komersanti yani wabira na wanajau na jau kwa mzee mdrumala ala ngusi uwa mdrumshenge harumaza komersi mdrumende uloda honi ugardo wana mdrumengu wada honi ugardo wana mdrumshenge Dubai mzengu to jusa kontiniri yani yende ugide mdrumshenge Dubai bofu leo no no mifoti la verite mdrumsame njamba yu haramu mdrumshu ublafanya biyashara njamba elisha yumengu nimeza alama zanda jalo kangujwa yungu nimeza alama njarongo haramu usha izomo ngo mweza la mazanda ajalo kanda ajale tu bahasa wanaume wasawa shindono wana washe wanashe wanjaze plasi wa renge wa watoa hata mweza commerce watumama wa renge pia wanja huda wasawa jere zindogo pia mtu baba kanzi nge odawani nge harumaza telefoni na urenda jemru mshenge Bangkok udaya yeche vahemru meha bake vanyika mjudunga na hako juwe hazi eba nubulona mru me wando afanya commerce Dubai na Bangkok nyika mjudungana ango jose depansi depansi jele ye shamburu tibiyo badibane shamburu joka uliva ye sankantiero dawene mruma ye shamburu ndiyo kuna kakanja zizi wapre ye depansi day jele wadis ye shamburu joka ula la Dubai haula le Bangkok haula le tijenda hubini haula le tiji Singapore haula le Kuala Lumpur haula le tijenda hubini badi bane prendio e kauli vitranta we chenye ndio juli badene mruma ashango jose dep e depasinge aboko ye biendio ye biene abone bi bas de tonjeze bi sangsa ero we wisa ero e depasinge zendo ngo hoenda le taxi e kamna tsoranga badzima badi bane mapesa tsoka nzima ka upashe taxi nyo waili e mapesa ndayo wayo wayo sha aiwana she ungwanzo wake maze formeze commerce wake kula wanaume wake ntso malawon zibarinji oke kadunga ne mrume kana ukales bofu nono kana ukales bofu nono ilifati la verite kana ukales katwanza wadudunga nonroma hawa waka kana ukales wanzo waka yechi waka wanzo ende Dubai ende ya Dubai yani je wanzo ende ya ende ya wane suwa Dubai yani bofu ngomenyo marshe ntumene marshe njamba pia shele wanashe walona imani na watati walona imani oromu kunjaharaya shanga weka wongu wajua wizondo wafai mwanzo ende ya fe Dubai, ya fe hiyo. Watoto, watembe ya wa hiyo, wado mgide. Ano, yado gide. Mgide. Watoto wado uduwa wa mgide. Ngojuwa. Wado faranta mru halemewa. Wajue mru mengu fanyo hazi, watasale mewa, wajua. Hajuka 5 dimate, 4 dimate, ende hafanye mba hazo restora, hawe ya fanye mba menaji. Wajuu mru mefara, hawaleme, wajuu mru waliye shahula shasha baridi, baridi, nezendini, za buati buati walemewa. Wajuu wanashi, ni wazati wazende. Yende, kana ujua dunge na mru me, wajuu mru me alemewa, wajuu alafu wazende Dubai. Ile zimenda ye chende ya, wajuu ende ya fe Dubai. Alamu ya fe hivo, ya fe Dubai. Ya feyo. Ngondo ya feyo, ya ngufo yu. Ngondo ya feyo. Ngondo ya feyo. Ngondo ya feyo Dubai. Ya mo sheri, ya sheri nge Dubai. Sa fe beseme nge yu. Ya mo mrumshi nge Dubai, wajua. Ya nika mchudunga nge Dubai.
ويوجو دبي شافي ونجنا ونريحو ومتمبزاتا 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 وفو اندل اشي ومتمبزاتا جدا ونريحو ومتمبزا شافي ومتمبزا شافي داخل دبي يعني ومتمبزا شافي نعم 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 na wajamba fundari menye laze marshe au kabo swiri nga mjuo kabo nga bo wanawashi wajamba fundi ngodo menye marshe ya baba ha ikemru mshaya mkwanzo ndio dupa ya mru mengu jamba tau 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 ngarendao hawa kutuende hai yetu tabu tibenda avaba hau shanje ide shati shanje ide tishanje ide kutesha fundi zila hamba nga wendao watembe ya wardiwa tembe ziwa hai fundi waiba hekala wa menye marshe لو أديس إيه أبغى أقول جنب فندق قوام ينزلز زز مدرج بقى إير يوم هم بقى عند دبي هنجمنا إير قوام فاند دبي بقول إير سندرن جمانا إير دبي ها وي يا سندرن جمانا إير بجو بيجوتو هنجابو مانا إيري ديا توه مانا إيري هنگانزو هوا إير ديا هنجمانا إير نعم numero 7 bwa katusango isawa tokufa mjoni same ah lazima ya haki ndio hamba wandu wadu control ndondondo ukaye dunia ino ndio dunia ya mwisho keti na mzaha ndio dunia ya mwisho shepano kufanywa hazi na wewe shetano kufanywa hazi bofu no no yote ndio yode